Wagwan wale wa bad manze, semeni kuwa Miss B Deadly. Aye, it's only been a week, mto wangu mwamisaji. A week is way too much, manze. Kumbukeni, the bad girl mwenyewe, Ivy yo. Alo, alo, naito Sanchez Mali hapa, host wako wa Power kama dawa. Nakuna tujoin for the first time. Of course, hii ni Shujaz TV. Na roundi hii, tumeamua kuja City of Champions. Tuko ndani ya Eldoret. Mto wangu, tuko Eldoret, manze, kwa wakimbizi. Wanaitonga wakimbizi ama athletes, at least kwa Kiswahilini. Wakimbiaji. I think ni wakimbiaji. Tuambieni pale kwa namba yetu ya WhatsApp 0718921170. Ni kwa English wakimbiaji wanaitwaje? Sikasirike. Anyway. Wanariadha, ni wanariadha. Anyway, hii episode 9 ni moto kuruka. Nakwambia tuko Eldoret, scenery inatubamba ile serious mtu wangu. Na kama unatujoin for the very first time, unashangaa like Shujaz TV ni nini? Shujaz TV ni mbogi yako true. Yani weka youth man tunakupeleka na rada iko mambo ya biz, mambo ya relationship, mambo ya talent. Tuko hapa juu yako mtu wangu. Ndio hiyo sasa, na speaking of talent, kwanza nataka ni shout out wase wote wali participate kwa Olympics wa Eldoret. Na pia wewe mwenye huku make it manze kazana, kwa sababu bado unaweza endelea kukimbia for the sake of your country. Na wase wale wa SMS wakatululu, manze Sanchez, wana tupata ngaji. Ai, wale wakatulituli usijali, SMS ni free. Make sure umeanza na hashtag mbogi true na unaanza na number 20308. Hiyo ndio SMS number. Sawa mtu wangu. Exactly. Alafu hii ni ile time tunaenda kuwapeleka kwa na mkumbuke manze pia tuko Facebook, Instagram na TikTok at Shujaz Kenya. But right about now, tuende start to check manze episode ya round hii. Inaenda aje? Tuende sana. Mko tayari kuongea ama tukurumisha ngari tuende station? Namjua ile decision mta make. Leo ni Friday. Mkiingia dani leo, kufufuka ni Monday. Na mjue nyinyi si Yesu, hamko guaranteed kufufuka on Monday. Akituachilie, sisi si mapedi. Nyinyi si mapedi? Na hii, nimetoa wapi? Si nimetoa kwenyu? Nani amewekelea? Cheki ya fande. Tunaweza elewana? I hope so. Aki, sisi ni wanabiashara. Sisi tunafanya biashara ya salon. Unaweza uliza kila mtu kwa imta. Mambo ya witness. Ai, hiyo ni kwa TV, my friend. Hiyo hapana. Alafu, hii kijana inaonekana ni mwerevu kidogo, eh? Mjadiliane, mkama puna ka solution hapo kidogo, tujue ni aje. Aya. Achi. Najua leo hii ni ngori. Najua nisikizangi sana, but nakuomba tu leo tu, for once. Ufuate kenye na kuambia, sawa. Ama nipigie mamachi. Sasa unaopigia ndio kusaidia aje. Sasa tuangirisha wakaroambia aje si drug dealer. Usisumbe wazee. Hii tutatua tu saa hii, sawa. Misio ni venye. Ukarao ni rafiki yangu. Na kuna kitu hawezi nifanya. Na mimi pia. There's nothing I can do for him. Namaanisha. Na manisha, achina masa wezi lala ndani. Nitamuongelesha tu, sawa. Itabidi tu umerelax. Ni kuleti ya kina achina mwasi ni mapedi. Wena wewe unapenda ngudaku sana. Ulisikia wapi? Hai, so sifei kulizia ndo tujua ukweli. Unajua tunafaa tujua kama ni ukweli yao ni madragi ndo tusiji associate na wao. Chibi we ni kigigeo. Yeni mabeshto wako ikiteseka yundo na kufraisha. Apana sivyo. Unajua venye kitu neza tuaribia biashara zetu. Uwe ya kichumsi yangu. Unajua venye chumsi yangu hayezi andoli scandal. Guy. Lakini just hope biashara yita survive aki. Abu toka pana hizo maudaku zako. Nini, mimi niko na right of talking. It's a right of speech. Jua Kiingereza kwanza. Right of talking. Na kwanza ujonte yako. This is all his fault. Ako api? Sinadha ningi nyinyi ni mabeshte. Ona zize metocha kwa ingori. Achi. Jonte ya yuko hapa. Hapa hii ngori ni mimi na wewe. Tumseti, tuseme hizo bangi ni zake. Alafu, unajua makarao wewe. Tumseti, tufungwe mimi na wewe, alafu, then what? Jonte ndo pedi. Achi, tuko na do. Ile ya rent na yenye unafaa kupelekea chifu kwa ushago. Ati? Situ wape. No way. Lazima nipate chief hiyo pesa zinyalitisha ndo kikao ifanyike. Na si tukifungwa usahau na Jaden, kwa sababu records zitashow ulifungwa juu ya drugs. Achisikiza. Sahi,
tuna struggle ku survive. Wacha tupatiane hiyo pesa alafu tuachiliwe. Then tukiachiliwa we can think about it. Achi. Sawa. Manita, eh? Aya. Umeamua kukula githeri mbele ama tutaelewana? Santi. Achi, kwani nini kinaendelea? Usiwasikize Jackie. Hawa ni mapedi wameshikwa tu saizi. Wameachiliwa jamelipa hongo. Ah, hizo ni rumors. Rumors gani? Simepatikana hapa kwenu? Simepatikana hapa kwenu achi? Ni misunderstanding. Nilikuwa nimekuja na mtu aini muache hapa lakini wacha hata niende. Enda. Aki Jackie ni misunderstanding kadogo. Enda acha na hao hata mimi walinishuka vibaya. Sirudi hapa tena waangalie. Mwas. Kuna kurecover kwa scandal kweli? Acha usijali, tutakuwa tu sawa. Nasikia mmekuwa na ka teeth hivi na gava. Aya, hizo si stress zangu. Mi stress yangu ni ati leo ni siku ya Caesar kucheka bana. So give to Caesar what belongs to Caesar. Tumetoka sahi kupatia makarao pesa yote. Si utuhurumie, tupe wiki kaa mbili bana. Cheki, mina chapa lapi hivi kiasi. Nikirudi mkwe mkusanyizo pesa. Sawa? Aye. Ah! Yani one mistake na bizetu na collapse mbele ya macho yetu. I mean, I can't deal with this. Acha nini kama? HG, usikuwe hivyo. Say at least upeke na grace period. Hey, me si mixing business na pleasure. If you want to do it for them, see at least you do it for me. And why would I do that? Juu, na kulike, na pia wana nilike. Msichana, saa juu tuli exchange viko jozi ya imanishi kila titi kuna anything between us. Yeah? Hakuna us. You had an itch, I had an itch. Tukasaidiana, tuka move on. Story ended. Come on. Wewe usianze kutoa machozi hapa. Mimi sikuku promise chochote. But nilikupa uvaji wangu. I didn't ask for nothing. Iza juu. Iza juu nini exactly, eh? Itacheza chini. Unajua nimepatia makarao pesa yote ya rent na pesa yenye achia likuapatia chifu kwa ushagojo mtoto wake. Umefry? Ntarikava zote. Sikiza bro. Nimekupatia leo yote. Unirudishia pesa yote nimetumia. Otherwise, wende utafute mwasi mwingine wa kuita rafiki juu rafiki yetu inaisha leo. Sawa? Mwasi. Mwasi. Ini aji? Situpate na pasko ya niko na wira. Sawa. Jani, jana za nifanyiva na kose kufili chochote. No man, I miss wasting time na watu wa nilipangi. I mean, most guys are really, really bad in bed. So, nikipata mbaya, siacha nilipo in place of disappointment. Maybe on the direction yangu pia. Sister, ile if I die makasiriko, utacha kwa react na hasira. Na hasira, nilipea je uvaji wangu. Alafu venye nilimwambia pea kina chi extension period. Akanitemea mate. Tebuni connect na wa baba. Sis, siku kuambia hii story ndio ujirushe kwa streets.
I know, but naishi kwa chisari na kula sare na mimi si mtoto wake. Mimi ni msichana mzima. If this is the only way to help her, then so be it. So, unanisaidia ma? First, unafaa kufikiria hii story bila hasira. Then, kitu unafaa kufanya ni kupata pills. Juu unajua kiweza ku get ball, achia ataniua. Angalia hizi online services. Ni nini wanaofa? Si pills tu. Chicks, kabla umejiingiza kwa hii ring, lazima ujipange. Sawa? Sawa. Uwelan, uwelan, majama tuliwambia drama inazidi kuongezeka pale stram tu wangu. Umechiki episode ya this time? Wamebambwa kubambwa juu ile kitu. Wameshikwa juu ile nini? Ushaishikwa? Of course mimi nishaishikwa vibaya sana. Lakini si juu ya nini? Si juu ya nini. Nilishikwa juu ya kutembea tembea usiku usiku. Unajua ni but mimi penye alinishika cheni ni waibie siri. Mimi nilianza kuambia, you raise me up. Lakini viona, sisi wenye hatuna vocals. Unataka tukishikwa tuanze kuimba pia sisi? Imba na ile sauti uko nayo, bora lyrics uko na lyrics. manze. Lakini sahi, acheni tuwapeleke kwa ma reactions. Na kumbukeni manze, kama umehata kenye tumewachapo hivyo, unaweza pata YouTube, lakini usi watch sahi. Tuende tucheki reactions kwanza. Wala pangas! Wala pangas! But see, we are in a house. Guys, I'm a friend. So, like, in real, me, handle on a gava. Not once, not twice. But, Mzee at mimi ni mtu mbaya. Hatujasema. What you handle? Don't shoot the messenger. Yeah. Unajua hata Mwas na Chi, si ati walikuwa watu wabaya. Si ati. Nirudi hapa. Mfuko inalia. Mfuko inalia. Na siku toboka. So, like, sijui. Mimi ni shy, nikiwa form 1. Yeah? Alafu sister wangu alikuwa na best friend wake form 4. Watu walikuwa form 4. Sasa budangu ametuacha National Library. Ndio anajua tunasoma. Yeah. Wewe ubiwa kapitia National Library kat show kuna bash kwake. Twende. Sisi tukaenda. So sasa alikuwa kwa nyumba mzazi. So instead of the mother being a normal mother, obviously kukuja kwake kuna bash tutaenda. So instead of the mother coming, kaita polisi. Polisi wakakuja na pick up. Unasikia charges wakapata kundiko. So unasikia ti and I asa ni my schoolers juu mwenye basha kwa form 4. So unasikia ti tuko na underage use of drugs underage. So hizo vitu zote alafu trespassing. Yes, that was the main crime, trespassing. Juu apparently your mama kutu invite kwa nyumba yake. Majama wa yangu wenye kama saa Achina Mwasa au sio ameshikwa wakiwa kwa busy yao, si ndio? Sio ameshikwa kwa sababu ya crime ni happenia kwa hiyo busy yao manzi. Yeye ni za kuangori my friend. And the problem ni za kuangori. Mbaya kwanza na kushikwa kwa busy ni kwa sababu hujui kama hiyo busy itarudi. Utakuwa na kitu inaitwa hooker after scandal. Unasikia mtu aliongwa na scandal fulani. Ni hiyo scandal hata ilikuwa ya uongo. Mosi ziko uongo. Acha mama mweupe. Wewe ndio walitoa kwako. Si umeona hao customers wa Chi wamekuja kwa sababu wamejitokeza sasa wameona. Ati wametoa bangi kwake. Alafu hiyo bangi hata si ya kina China. Unaona? But the public doesn't want to know. Exactly. So hakuna vile wanaweza kujua hiyo gori. Polisi wakiwashika. Ni kuona ni yao. Alafu na umeona gava itakangi kujua. Ni yako si yako. Cheki wewe ndio umekushika na hiyo gori. Ilikuwa na mguu ikakuja. Alafu pia venye unaona pia venye pia imeaffect ile design yenye. Nyinyi metuwa hongo na sinyi ndo mefanyi hiyo kitu, sindio? Alafu watu huku inje wanaona mmeshikwa venye miachilio mkiwambiwa kiikuwa yetu. Alafu wanajua vizuri sana metuwa hongo. So jumlituwa hongo wanajua nyinyi ndo mnauza bani. Yes. In short hakuna kazi na kazi ni ku... Mmeona tumesacrifice tukanyagia story ya beshte yetu. Na mimi. Na niko na friend. Mbona watu wanavutanga sana? Haiwezi kuwa silent. Oh, ikuwe na sauti siguna. Lazima ikuwe na sauti guna. Lazima ikuwe na sauti guna. Kiswahili.
Oh. Yo kusisitiza. Inaitwa rara nafsi. Rara nafsi. Aya, kuna kuangana na kastoria. Boy akapatia dem ball. Alafu boy aka unaonea character development ya huyu dem venye itakuwa uchungu. Unaona venye itakuwa uchungu? Aya, tuachane pia na hiyo. Kuna character development ya you guys have been loyal to each other, but then this guy kuna hadi ilikuwa ina go through juzi. Yeah, this guy, this man has been loyal to this woman for 6 good years, and this woman in those 6 good years he has been having affairs with 6 men. Unaona hiyo character development? But the women are the same. Baby wewe uko na type. Bro, toka hapa. Wewe tu ndo una type. Wewe uko na type. Why between my talking you are messing around? No, boda. Men wanaumiza gua sana mbona hivi. Hazi naona pigwa character. No, all women. Si kwa elite. Wanaume wanaumiza sana. Yes. Atani kwa all women are not the same. Yeah. Hawa tunachaguanga they are not your type. Just your pattern. True. But you are thinking the same thing. Kama na act strongly because that man knows very well that you're not for him. But kama ni mtu mwenye angekuwa wake, if he wanted to, he would. Angekuwa straight nyororo. Lakini huko hapo unashindwa, akigeki ananighosting, alafu anarudi after 2 weeks and I know baby girl that boy is not for you. Na kwanza ujue tricks za ku read sign. From the start. Signs gani? Ngoja signs gani? Uliambiwa na mapema. Maria mnateseka, ushaitwa raia. Na unapeana afya center. Unapeana. Sasa nikwambie ukiwa dem kwa hiyo point. Ujaiweka maybe ali read hivi. No, kuni risk mimi ni boy. Basi mimi ni boy. Kuni risk na amekuja guest. Honestly kuna hiyo kiburi. Yes, alafu kiburi, yes, red flag ni kiburi. Mbubo drinks ana freya kwetu raia. Lakini guys, citizen. Character development is just, nataka kila mtu hapa, nataka kila mtu hapa aseme point yenye. Character development sio fanya. Si story yako, useme tu what character development ikafanya ikakuwa like how it made you be in your next relationship. Like ilikufunza nini? Mimi nayo. I have never involved myself into such business. Roho yangu ni ya pump to damu. Wewe kwenda huko. Hiyo kushtuka hapa juu yale mademu wengi. Umesahau every month anashtuka tu. Every month na mnarekodi. Mnarekodi mambo. Tuko na record. Huyo ladies, what are you talking about? Record ni kipi? Anashtuka tu every month. Sahau bado. Yeni yangu. What I've learned but wale from a friend. Nimekuja ku realize hakuna mtu anakuanga too busy for you. Yeah. Like everyone will create time. Sure. There's no one ati mwenye ako like ever busy, and if they want to, they will. Acha kusema ni juu. Akini juu anashindanga job 8 to 5. Mm. Sijui hawezi ni text, sijui aki amechoka. If they want to, they will. Wagon bogi true, bado tuko LD City of Champions. Imekuwa reaction ya Strikers yetu pale, na kitu imenishtua sana ni ati Tricks alishikwa akiwa form 1. Eh, yeah, lakini kuna venye ametupima hapo ati wale wengine alishikwa na condoms yetu alishikwa form 1. Form 1. Form 1. Pengine tunamwamini. Form 1 skirt yako ni baggy at the moment. Eh. Hey. Bado skirt yako inafika huko chini. Eh. Hey. Why are you in trouble? Lakini kuna wale ambao ni majambazi. Haina issue. Alafu kuna kitu chebi amesema imeni nice sana. Amesema kuna wale wase wao rukwa na ball. Sisemi yondo imeni nice. Imeni nice kwa sababu gani? Kwa sababu najua nina siri yenu. Ukijipata kwa situation kayo Sanchez. Kenye unaweza fanya? Kama unasikia wewe uko shy atuweze enda kwa hospitali ama kwa clinic kutafuta msio kuongea naye. Kuna so many platforms zenye unaweza Google, but kama una Google na upate cha nikuplug, kuna kitu inaitwa LVCT. Enda pale kwenye Google, type mambo zako, uliza maswali zako pale upate confidence ya kuenda physical clinic, because at the end of the day lazima pia utapitia kwa clinic, au sio? Wewe unaweza ruka dem na ball? Siwezi.
siezi. And aya, once again, I'll not talk without my lawyer for such questions. So, apewe kwa pili angu. Anyway, vile tu hivyo anavyosema manzi. Ukiwa huo dem na kwa situation, jua tu you've got this. Usiwe ipanic mtu wangu. Lakini juu tuko LD, City of Champions. Nataka niwapeleke moja kwa moja kwa mboka ya this week. Sawa, tuende sana. Ngoja mwanzo, ngoja, usiwapeleke kwa mboka. Maanake nimekumbuka kitu kimoja. Siniliwaambia na waplug, na siwezi waachanisha hivyo. Wale wenye mnaona hamna Google ama kama bundles zimeisha pia, kumbukeni tuko na SMS line yetu 20308. Pale tuko na Auntie E na tuko na Uncle Sisino pia anaweza kusaidia ukikama watch show utapata ma advice pale. Na namba yetu ya WhatsApp Sanchez lazima uwape roundi. Sawa, umeinsist. Namba ya WhatsApp ni 0718921170. Au sio? Ah, twende sasa tukahasu. Twende tu ni mboka ya John. Twende nayo. I'm John Mbugwa. Watu wengi wananijua kama msani, that's my nickname. I'm 26 years old na uzanga clad. Hii biashara nilianza back then in 2020. Vile nilimaliza shule with our economy, vile economy imekaka hivi mbaya mbaya nikajituma. Nikaamua niingie hustle. My first job nilikuwa nafanya West Market. That's where nilipata passion ya kuuza makladi, kwa sababu nilikuwa nimechorwa. So after that I opened my first shop. Kwa njia moja ama ingine, corona came, nikarudi kwanza home kidogo, but siku give up. Nikarudi grow ndo nikakuja hapa pilot stage, nikaanzisha tena biz nyingine nikaendelea. So vile niliacha kuandikwa, nikaamua kufungua job yangu. My mama amekuwa pillar of my support sana. I mean encourage, support. In always, nimekuwa nahitaji support yake. She has always been there. Yeah, I'm dating, I have someone, but imekuwa issue kubwa kwa sababu most of my clients, 90%, they are ladies, because I sell a lot of lady stuffs. And big up to all my clients kwa sababu 90% of them, they are so beautiful. And imekuwa challenge kubwa sana, unapata customer yenyewe amekupigia sana ni hata usiku. Yeye anataka kung'ara, anataka luku, but mama akubali, mama anaona. Mi kwa njia yangu maybe naweza kuwa nina soko wa customer, vile tuna convince, najua busy ni kuconvince customer. Naweza kuwa namconvince in my own ways, but mama akiweza patana na hiyo situation, ama client pia naweza kuwa kuna intention zenye ataki mali, maybe ameona something else. So that's, hiyo naweza kuwa challenge pia, ilikuwa ikinisumbua in my relationship. Another thing, kuna client anaweza kuja, maybe ameingia changing room, amefit nguo lakini hajamtosha vizuri, anataka tumsaidie kufunga zip. Mama ako hapo anakasirika, but hii bado tu nikomboka. I'm after money, I'm doing the business, so haikuwa issue sana kwa wangu, but kwa yake inaweza leta issue, but for me, mimi niko tu mboka kabisa. At the end of the day, pesa nimepata kwa siku, huwa na save, and hiyo ingine najipanga, I eat, yeah, and maisha inasonga mbele. So in terms of marketing, mimi hutumia simu yangu sana kwa sababu hiyo ndio inanisaidianga na post Instagram, Facebook, WhatsApp. So simu yangu ndio inanisaidianga kupiga picha, then I can do the marketing. So about my future plans, sija plan kustick hapa sana. Niko na plan ya kuopen another branches inside Eldoret and outside Eldoret town. I have a plan to nurture vijana wenzangu wenye wanaweza taka kuingia kwa hii biz ya cladi, those who are doing modeling, kwa sababu hii job ni job inajipa na iko fresh kabisa. So kwa young generation wenye wako hapo nje, hii biz inalipa, hii biz iko fiti. Usiogope kufanya hii biz kwa sababu maybe umesoma ama uko na certificate. Hizi economy ya Kenya iko vile iko. So, hii biz iko na dopoa na inalipa. So, mjitokeze tu, pige mboka yako safi. At the end of the day, anything is made tu. Itajipa tu. Wa, enyewe msanii amenibamba, lakini ametupima. Huyu msee kumbe anaitwa Jonte. Kuna kitu nimerealize hapo. Ah, wewe unamjudge ya jina yake. Ah, mimi si mjudge. Mimi nasema tu kama madam wake analeta shida na kufunga wase zip, kwa nini wodem yake asifungie watu zip? Ah.
Jonah Shea explain, he is suffering from success mtu wangu. Like, so. Madem ni wengi, madem ndo maklans wake, like 90%. So kama ondo na... Amesema okay. Akona mama. Lakini yao madem, kuna vila wa affect mboka yake. Juu yako, ako focused mtu wangu. Na hivyo ndo wasi wambogi true cheza. Ngoja, na sasa mse mwenye haizi jikontrol na akona bizka yo. Sasa yu ndo tunaitanga kucheza maftani mtu wangu. Usiwai allow. Mambo yako, yani maside show zingilie mboka. Kumbuka kustrap up manzi, unaweza tumia kondiko. Lakini mande, kwa unafuu rauke mboka, rauka, endelea na shughuli yako, au sio? Hey, and speaking of kurauka Sanchez, round hii kwa What's Trending, wali rauka nayo. Nando mana nyinu mbogi true manzi. Ebu tuende nionekanda una besti yangu hapo hivo? Hai, tuende tuende trend ya yu wiki mtu wangu. Tuende nayo. Kujiakana hapana kuza kutimleta leta ufala poda kula maviding neza dhani tumepona kumejo ni taxi nati upepo runda upepo nia hapo nasikia niskele uu stingone skubidu nako zikianza kushuka zinapandishwa juu biga biga kale kamu muku jamu kufu ati naiki kubamba gonga tena toka hapo nasikia niskele uu hapana kuza kutimleta leta ufala poda kula maviding neza dhani tumepona kumejo ni taxi nati upepo runda upepo nia hapo nasikia niskele uu Skubidu, nakozi kianza kushuka zinapandishwa juu biga biga kale kamu muku jamu kufu ati naiki kubamba gonga tena toka hapo nasikia niskele wala boda kula maviding neza dhani tumepona kumejo ni taxi ati upepo runda upepo nia hapo nasikia niskele uu mbone Skubidu nakozi kianza kushuka zinapandishwa juu biga biga kale kamu muku jamu kufu ati naiki kubamba gonga tena toka hapo nasikia niskele uu mbone Skubidu Zikianza kushuka zinapandishwa jupika pika kale kama labota kula maviding neza dhani tumepona kumejo ni taxi nati upepo runda upepo nia hapo nasikia niskele uu mbone Skubidu nako zikianza kushuka zinapandishwa jupika pika kale kama muku jamu kufu ati naiki kubamba gonga tena toka hapo nasikia niskele uu mbone Skubidu nako zikianza kushuka zinapandishwa jupika pika kale kama hapa nakuza kutimleta leta ufala pota kula maviding neza dhani tumepona kumejo ni taxi nati upepo runda upepo nia hapo nasikia niskele uu mbone Skubidu nako zikianza kushuka zinapandishwa jupika pika kale kama muku jamu kufu ati naiki kubamba gonga tena toka hapo nasikia niskele uu mbone Skubidu nako zikianza kushuka zinapandishwa jupika pika Hey, manzee mbogi, true. Sijikambe cheki sistangu hapo hivo. Wewe, nakaona taka kujicheki. Pia wewe, next time. Make sure unatutag pale kwa Shujaz Kenya kwa TikTok yetu. Manzee, lazima udandezi challenge zote manzee. Hizi episodes ni kibao na trends ni moto moto. Usio ihata. Sawa. Lakini sayi nataka niwapeleke kwa form kwa socials manzee. DJ Boy alikuwa metupostia swali ingine this week. Ebu tusiki. Alikuwa nasema hivi. Usho ipitia noma gani yenye ilifanya utake ku give up in life. Na ulijitoaje kwa hii situation. Sawa. Noma, hiyo ni deep. Ebu manyamo tusiki. Serious. Sema e, manyamo serious. Manyamo serious. Aya, hapa mwili wa Joseph anasema kupata accident. Nikakuwa disabled. Hapo nili give up in life kabisa. But nikapea sa God life yangu wakai control. Damn. Na mine za sema, iyo story ya accident ineza kwa very traumatizing. Unajua, uneza kwa hapo unatuchiki homo uko mzima mzima, uwezi relate. But, acheni niwaambie, mi kuna time nilipatanga accident, niko na alama hapa. Sijika mnona nimevaa kofia side gani. Na unifichanga na yo. Na fichanga, fichanga. So, iyo ili ni traumatize. So, I can only imagine kupoteza, like, ability. Eh. It's crazier. So, supporti anyway, ni wasekao mkiwa cheki but uko. But neza big up wasekao mulu wa Joseph hapa. Manzi, ya undu wasewa mbogi true, anasema haku give up in life hapa mtu wangu. Yeah. Yali amua, hey, minda piasa God life yangu na sasa hivi leo manzi tuna hope all the best manzi kwa mulu wa Joseph na kama umewahi pitia accident pale mta usiwahi give up hiyo imaanishi ndo the end of life sawa hey, disability sio iko prove yet yo mimi nimemaliza na shughuli yangu kwa hii dunia take bado naweza redirection exactly yeah. Jua vile utasonga from that point. Na wasi wengine wanasema aje mwingine hapa anasema ile ya kawaida hapa kuna nani anaitwa chosen job manzi inafika time contract yangu imeisha manzi na nilikuwa na mahitaji ya kulipa rent, familia ilikuwa inanitegemea, ilikuwa ngori sana. Lakini niling'ang'ana na nikajituma. Exactly. Ai. Ile story tu ya skills manzi tafuta utafanyaje sasa utajua. Unajua nasema ngai hii inakonga seasonal, like do inakonga seasonal mtu wangu. Hata job ni kitu kingine seasonal. Kuna time uko juu, kuna time uko chini, lakini usiwe give up. Jua ni mboge tu au sio? Eh. Twende sana. Hautaki job seasonal ingia kwa serikali. Anyways, sasa so tunaenda kwa side nyingine. Maria Kim anasemaje? Hii swali mazimi ni nice kwa anasema sometimes kama empress inabidi uchukue sheria mkononi. Eh? Uapproach mpoa. Umshow vile una feel. Eh?
Sawa sawa. Maria Kim ndo amesema hivyo. Maria Kim ule. Alafu anasema sawa super. Uh-huh. Ushai shoot shot yako kwa mpoa mwingine. Hiyo experience ilikuwa aje? Hashtag I got this. Aya basi, tusikie warembo. Acha nisikie. Tusikie ma tactics. Uh-huh. Pengine nisikie wahenga walikuwa wanasema vipi. Maybe nitapata courage finally. Uh-huh. Kuna msela sema hapa, my girlfriend made the move first. We are now 4 years old in it. With a son to show for it. Like majama. Like succeed, wewe. Umesikia? Wewe. Siati kila sade makikopro tunafikira ni mchele babes wewe. Tulia, umependwa. Naambia nga tulia, upendwe. Kuna kongana ile mimflani ile, ame approach. Oh, tumesikia. Alimu approach na sewa kumarried for years with children. Eh. Did she die? But did she die though? Exactly. And majama. But did she die? But did he die? Okay, proceed. Exactly. Eh, kuna mwingine hapa amekama, amesema tu statement moja. Mm-hmm. Anaitua Ianches. Watu wanaishangana Ches. Avoid. Sijui problem iko wapi. Anasema, I was approached but I turned her down. Mhenga. Utajua ujui. Debatable. Debatable. Haimaanishi mmoja wako na makosa. Sasa zingine vibe inaweza kuwa. Haikuwa line. Lakini mimi na appreciate demo yalitake hiyo stand yake akamua. Mimi naenda kusema ukweli. Sawa. Lakini pia madem tunaweza invest in risk kidogo kidogo. Eh, tunaweza invest in risk ya sikia sikia mtu amekubamba usiende tena ile awa. Woza. Uwezi approach Chali. Haizi kuwa hivyo, sindo? Thank you. Uwezi approach Chali kachali mwenzake kuwa mpole. Unajua demure, classy, mindful. Cutesy, mindful. Najua kenye nasema. Kwa hivyo manze, kwa uko pale na unataka kujua risk zingine, manzengia kwa WhatsApp yetu at 0718921170. Tutawapea risk fulani, mnaweza tumia. Na pia exactly. Mtutumie hizi maswali juu hapo ndo tunazitoanga, usi? Eh, cause actually, this week mtu wangu sai sai. Mm-hmm. Kawe ni demno ushei katia mpoa ama crush wako. End up kwa text pale. Kumbuka text number yetu ni 20308. SMS ni free. Make sure meza na hashtag Mbogitru. Tuambie vile experience ilikuwa, sawa? Exactly. Pio likataliwa, pio likubaliwa, pio umeolewa. Tuambie experience yako mtu. Sai tuende pande ya talanta, mtuambie. Kama pia Riz ni talent, au vipi? Aye. To get cheeky. Riz ni talent. Riz ni talent with it. Kwa majina naitwa Humphrey Mungeyo Mwenga. Here I'm based in Eldoret, a place called Chips Road in Kimumu Ward. Nimependanga art tangu totoni, lakini sijaijua kama nilikuwa na talent ya art. Although nilikuwa na ile kuchora-chora tu kawaida, lakini sieti commercial, ikukua commercial. My main motivation ilikuwa kuuza my first product. It motivated me into kuingia hii biashara ndani. So unaona umeunda kitu ya kwanza, umebahatisha, umeuza. Na huko una expect unaweza uza na unauzia high-end client. Na ikanifanya ni mbona nisiendelee kuunda zingine mingi kama hizo. Hii kazi iko na challenges zake. Unapata kwa production part sijaji nunua zile machines zenye neza fanya na commercial ile ya even neza bring others on board. Because machines zenye natumia sahizi ziko more risky na si zile zineza kata mbao nyepesi kama zenye natumia. Na challenge yangu ya pili unapata ni at the client end. Client anakuja anakupea order and then anakupromise anakuambia anza kazi, nitaleta deposit ukisha endelea. Sasa unaenda deficit, umelipa vijana wako na we mwenye umeenda mfuko imekauka kabisa na client hataki kurespond. Yes, na tumia simu yangu kuuza products zangu. Nazi market on Facebook where I take when I do a product, when I'm doing it, making it at the end there. Ama temenye na niko na idea kwanza. I just sell an idea first before I start a production. When I naona a feedback part of it on how the people react on the idea, and then ndo naingia kwanza production part yake. Now unaona sasa kama hiyo inanisaidia ku get like ni kitu gani customer wanapenda from my friends, my peers. Nikishaweka kwa same status yangu on WhatsApp, nikiona reaction yake iko juu sana, I know at the end of the day, if these people can like this, kuna mtu mwenye atakuja kuinunua mwenye pia akona
the same interest na hawa wengine. I'm in a relationship, ni msichana naye mpenda. At the beginning, she was not into supporting me that much because alikuwa anasema hii kazi inakaa ni kazi ya watu wasiosoma. Tunasema carpentry, watu wanasemanga ni kazi ya watu wasiosoma. Because unatoka unaingia, unaingia venye unataka, uko mchafu, nakuja unaingia kwa uchafu. At the end of the day, ukirudi kwa nyumba, mtu anashangaa na hiyo uchafu yote. Umekuja nayo na tuseme uja make sale yoyote. Naona inamtrigger, anajiuliza huyu mtu nani. Hata jioni venye nitaenda kuonekana na wengine huko nje. Yes, it was a challenge at the beginning, but at the moment she understands and she's supporting me. Hadi mali nimefika saa hii. Future plans zangu as an artist ni to empower. You see, it is a skill that I didn't have at the beginning and I didn't know I had the same skill which I can empower others with. If I can provide 2 jobs for the youths, now what if I get a good machines to work for? Naona production yangu itakuwa imeincrease na market size yangu itakuwa imepanda off, which nitakuwa nime create jobs kwa vijana wengine huku mtaani. Mbogi true. Siji kama nachekiwa sesi waletea week after week. Sema talanta. Ushaiona talent kama hiyo? Manzi amejita hardwood artist mtu wangu. Na anatumia zile mascripts ambao zini mabakshishi ambao lakini anaunda vitu zingine colorful na vitu zingine crazy hiyo design. Exactly. Hizi ni zile vitu zenye ukienda kwa zile ma high end hotels manzi unazipata unashangaa zimetoka America, zimetoka wapi? Kumbe a young man like this is doing big things manzi. Manzi, but Humphrey anatuonyesha vile ni process bado kwa hii talent nyami ifanye kuwe biz. John anasema bado hajafika the target audience. Lakini tunachiki vile ni resilient mtu wangu. Azina me take time bado. Hiyo warehouse ni bigi. Mzee. Alafu kuna hii kitu yenye amesema wanabiashara wanapitianga sana sana. Ile yenye mzee anapiga order anakuambia wewe chora tu manzi ndakuletea dipo. Nini zinazegeuka kidogo ni stories za jable. Manzi usifanye hivyo msanii amejisend. Kwa hivyo watu wa Eldoret City of Champions manzi tujitume sana. Tusupport watu kama Humphrey au sio? Alafu napenda venye Humphrey amefunguka manzi akatuambia manzi demi yake. Veja walianzanga ode malikuwa sema wewe ni mdati man. Atake mambo za rasta. Akajosiri ni kuoga. Ni kufunguka na kuambia dem manzi itajipa baby relax. Anyway, talking about funguka, nataka niwapeleke kwa auntie E pale na uncle Sasino tuone this week watu walifunguka design gani. Twende nayo. Asante sana Sanchez na Iviona na karibuni sana Mbogi True. Hii ni ile section yetu na mimi naitwa Auntie Eunice. Na mimi naitwa Sasino na tuko hapa kwa funguka roho. Mahali tunakujanga tu na tunajibu maswali time easy sana. Na niko na swali ya kwanza hapa inatoka kutoka Mresh. Na anasema ukizana mtu alafu akulenge utadu. I'm really struggling to raise my son alone. Kwanza nikikumbuka fees ya next year. Mimi naona main issue hapa ya Mresh ni anafikiria mambo ya do. Lakini first pole sana for what you're going through. Si rahisi, lakini ni poa first uanze kuadjust yourself mentally kujua uko solo. Ukisha adjust to that, utakuwa in a good mental space and a good emotional space. Yep. Uweze kujipanga moving forward. Ukisha fanya hivyo, nataka ujicheki vizuri. Uko na strengths na uko na talents. Kuna vitu uko nazo ndani yako zenye ziko free of charge umepewa na zenye unaweza tumia without much effort. Jicheki vipoa, take time ujicheki vipoa, uangalie talents zako na uanze kukagua vile hizi talents zinaweza kujenga na vile unaweza pata mboka through these talents uanze ku make do. Secondly, kuna pia digital platforms mingi zenye zina promote my youth na majob siku hizi. Watu wengi sana wana work from home. Watu wengi sana wako na online businesses. Hauwezi kosa kitu ndogo unaweza anza kudu. Na hiyo kitu ndogo ukianza kudu na ukifocus nayo, I promise you your school fees itajipa. Yeah. So maisha ni kujipanga. Maisha ni kujipanga. Na mimi nafurahi yako hapa kwa sababu sasa at least anaweza ona mboka yako na ajue what other young people are doing hapa Shujaz na uweze kujijenga in that way. Angalia na ulan. Na ulan. All right. Una swali hapo? Mimi niko na swali pia. Niko na mtu ambaye anauliza demi yangu ananilazimisha ni muowe. Hataki kunipa time as in kama 6 months ya preparation. Hebu nikuulize,
6 months itadu? Si, okay, inategemea. Uh-huh. Kuna zile vitu zenye boys ananid kufanya, ndi aweze kujipanga, ndi aweze kufeel, ni kama ako ready, uh-huh, kuweza kuweka mdemu. Uh-huh. But the other thing is, unajua unafile tu mademu kwa na time ya kuweza kuwa ready. Uh-huh. Unajua kuna mahali kama udemu, anafila kwa mahali na ako ready. Uh-huh. Ya anataka kuoa. Na lazima udemu pia understand, uyu Charlie pia lazima akuwe ready. Uh-huh. Na boy wangu man, ngoja, kama uko na, kama una need time, we mu explain yetu. Hizi ni zile times, ulimkatia na akaingia box. Hizi ni zile time pia wewe unaweza mkalisha chini, mpigie plan. Kwa sababu mademu anataka ka security, wajue manzi uko na kampango, si ndio? So mpigie plan, muambie ni nini unapanga, hizo 6 months ni za kufanya nini ndio ukuwe ready. Lazima ajue unafikiria. Akili mtu wangu, akae chini ajue wewe pia uko na plan na hausemi tu hivyo because unataka kumtoka. Mm. Lakini pia ikifika mahali na haisikizani, imagine kuna ubaya. Mrelease, anytime unaweza rudi na umwambie ni aje, sahi nimejipanga na niko ready kukureceive. Hiyo ni poa, si poa kuwestia na time. Hakuna kuwestia na time. Yes. Sindio? Tuonane next time, Bogitu. Asanteni sana. Mm. Wagon Bogitru, yu imi kuwafunguka roo na umesikia vile Anko Sasino wamesema. Kawe ni champi, ama kawe ni mtutuwe wote manzi, na hauna intentions ya kuendeleza hiyo relationship na partner wako, just release them. Release us. Just release them. Release us. Si we peke yako, si pia kuna maboyo nye wataki kureleasewa. Release them. Release all of them. Mtu release tupatane huko mbele. But anyways, pia kuna kitu auntie ya mesema ya mana sana na amini kumbusha kitu mamangu ananiambianga. Mm-hmm. As a lady, make sure you are adding skills to yourself. Usiwazi kujipata matani ati you don't know what you're gonna do. Me personally, let me tell you a secret. I went and took a beauty course na shukanga nywele. For how long your beauty course? Just 4 weeks. Hey. Na saineza kukushuka hizo dreddy zimea haraka sana. Mesikia kuna beauty course ya 4 weeks machampe. Watombo hey. Get true. So as a lady or as a guy, make sure usiwahi jipata situation unajiuliza now how am I going to go from here. Add value to yourself day by day. Pick up a new skill kama tu huyo Humphrey venye amepick up your skill because alisema he didn't know how to carve wood for sure. He picked up the skill. Anyway, kumbuka kama unafaa ufunguke manzi, kama uko na kitu inakuumiza hapa kwa roho mtu wangu, unaweza tupata kwa numbers zetu pale WhatsApp 0718921170. Ama bado unaweza tupata kwa SMS line yetu. Kumbuke SMS ni free mtu wangu. Wale wakati ulituli, make sure umeanza na hashtag Mogitru. SMS number ni 20308. Exactly. Alafu guys, kumbuke ni pia tuko pale kwa social media at Shujaz Kenya kwa Instagram, Facebook na TikTok. Exactly. Anyways guys, juni ni Mogitru. Lazima tuwapati opportunity ya kupatia wase ma shout out. Na mi leo nataka kushout out wale wase wenye wananiambianga aki tulikuona. So shout out to Mama Sue pale mtaani na wase wote wa K-West, even though si shuko. Acha pia mini gotie gaidi flani wa Eldoret hapa. Sydney Agasha wewe, nakumbuka tulisumbua na juu ya mattress pale high school. Sidiyo. Big up. Saini shout out kwa Swiss. Tuende sana. Hello guys, I go by the name Tanasha Sudi from Eldoret. Oi peeps, mini Brian Asteldi. I go by the name Tracy Werimu. Kwa majina ni Christopher Ugonji. My name is Lavenda Nekesa, natoka mtaa wa Huruma Eldoret. Big ups to my mom and my uncle. Nagotia Carlos, Breezy, na my auntie anaitwa Sharon. Ningependa kutuma salamu to my dad who is a doctor in Eldoret as well, my shosho, my gooks, my friend, my boyfriend unajijua, muendele kuwatch Shujaz TV. Thank you. Nasalimia shosho yangu, my two sisters, my cousins, my aunts from Eldoret, and continue watching Shujaz TV. Napenda kusalimia wazazi wangu, mali popote penye wako huko Kisumu. Nataka kutuma salamu zangu kwa familia yangu, wazazi wangu, mamangu, babangu, sistangu, bradangu, na wanakijiji wote wa Huruma. Na muendele kutazama Shujaz TV.
So challenges mingi challenges mingi tunapata. Hey, kiasi tu. Kumbaka anapiga. Hai. Hey.